Là, il y a deux blocs bas. Là, justement, la bâtiment, il n'est pas là, il est assez abonné. L'homme. Maoko mengine na vita Ahufikiri mesoni Kena bweni sovenza nao Na mahaba ya kwa Hey! Narona nika nisibuja mwono kia Sabuja mba hongo Tungu yanka mwamta sema Manabale mzunga mwamba Ari emele fama hili kwa kipa Welo shiri Be Wadhali lanzimu wamtijwa uvenza masababu dwa oh ya halu mbahangu sijwa hao mbahangu wamita halu kama mbatisia mba wa mtuwa davani au mzuan bani au komor bani au haril duni mbatishindaka nyitongo awarungu nyitongo taashanji yangu mabando nenao mbazadi sige oh ya halu beti sijwa roni yao manavu rungula na mbanziro swafi mtu yenshina mtu mbatidu wae wavu wa mihangu wankili yangu yangina na yahu yangina Jekamba halo fikiro wale na zimunzo kamba buna sohamin manan fikiro fungo moja no bwa mtasimba halo fikiro tsile halo fikiro mene kaya ni sao mimi sofia luvenza usfanya gitiad ta upua leo bani silale uhimete anu singale au lale tu sojonda lale dosima umo para partir de 19h20 halo ungalie mbinguni ba wengi wanyora ba uko shindu skonti sombo shindu skonti ba watu shinda wele na halo luvenza wanma Halo unu wenzo shindo au wende mtsangani. Vonsi, ungale malujali ya removali. Uya hasibu, takoshi ndi hasibu hali ya jurnezi.
about to show in there. Hello, Fikiro, the Helen Fikiro. I'm not going to so. So, not then I'm trying to bend and some dinner now. Out and some fancy now, men are the Dungana Rostawi. They want to look at the van. Train that are Dungana now. Oh, want to tumble a sitting here to help the captor stowed in that are Dungan. They make a draw. Or see Rostaus of Friend that are Dungan. They share room no one in the Angumaso. Nenda tatso no tumbe onde tuvi tumtu mama hali. No wana sofi ngoma, mtu venzo la guata na mtu mama. No venzamba niko sivya mtu mama bu uvuwa fie tudu ananyahua mtu mama. Bineka mtu wangina tudu anfia hali. Omno wana ngoma sofi tasijo hali inhandia, omana mno uvenzo sofi. Simba kamba nete mkamba uvuwa. Mano. Vraiment, la photo m'a tourné de Tina Manda. Comme un gars de Daniel, il est toujours là, son nom a tourné. Oui, Daniel. Le 20 ans, il y a un peu de temps à tourner de Tina et la face de son nom. Daniel. Oui, là. Ah, vous avez le cœur. Pour tourner à la basse. Mahoku mengide na vita. Ahufikiri mesoni. Kena bweni sovenza nao na mahaba ya kweli rohoni anijili ya mfano wapenu maraika ya lawa mwazi mpingu matoni hae siwono maisha yangu zipara wa kweli rvingana ruwaini mahaba ya utiamini Nisi uji ya mpereshani, rienshi wa moja, bidungenzi ya moja. Tisona wangina, tisona na wangina. Tila kitu ambaliu, nyora mbigi sparana, mamiti na ushiu, nihimbi. Mama, ya wanyu waidi, fanyi waji Muvenza nitaki ya ma Manyata waidi, ukayeradi Nendola iishi daima J'ai longtemps attendu ce moment Lomu basa na mona kanji ya wana madamu wa japu wa wabota wa ramase wa wabuji Mwuta takushini mjua Yani na staru na sato Mwuta mshu makia simki ya siyasa he swafi ya ni tunon sapo swafi Ewa Ayuwa miyo madamu na mkia swafi na magazeti ya swafi Mba na u Mda fiha Mtana shiruhe wa mshuwe wa sivenza na zao Swati ya nikante ya lazimu ili mta Amenzana na madamwe Fashmanu wa sivite mputangoma Meju J'ai longtemps attendu ce moment Que tu me dises oui sereinement Mon coeur est rempli de sentiments Allo Oni nsipan rangu on zerita rainer wale tsuhona Saja asira Les langues valettes là, alcooliques, quand tu vas naître à la chaîne de tes invités, tu les mets. Merci, Juan. Avant de sourire, la base. Dans ce qui nous empoisonne, notre bonheur est mérité, car on a tout donné. On a tenu longtemps sans jamais abandonner. Malgré cette distance qui nous empoisonne, notre bonheur est mérité, car on a tout donné. Je suis un peu plus de temps. Mana kwa kahali
Aushange savar madamu jodala be. Ndo kamba ono kamo mtu mama ingi na hotu na ushibia de ina na. Hotu mama mba kasi. Mwanchili ya randi. Mwanchili ya randi. Ewa. Nisha. Ewa. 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 Sama wan wan tunda pasal ni. Sambas. Madam, si rot drama jangan senda pun jekan. Ya. Masuk jastra? No, tak jastra. Sambas. Mahuku mengi di navita, aku fikiri mesuni. Sabar, je madam. Je suis basi. Bon. Je suis très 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 bon. Je suis Bem, bem, não é ele. Que tu aqui Luan bem me dá telefone a hora lagoa. Tu aqui. Ah, vou deixar o bus. Ah. Bem, não jambo me zoou fofo. Merci. Vem a minha jona con. Ah, ainda me deu. Ah. Bem, isso a buscar na chiro um batom tá, bicha, de batom de range. Ah, sim. Agora ele bem me zoou e na beira ele diz nela o Luan bem. Amém, irara. Ah, mais dis là où tu souris, là tout comme mort d'omonyo. Si George va aller à hockey qui a bien. Oh là, si George va tout aller, va aller à hockey. George va voir ni un amputé là. Ben ouais, le jambe, nous sommes les avions. Strongo. Ya, y a quoi là? Si j'en nous les avions, nous n'allons pas si bien nous. Strongo, toi si j'ai. Si tu n'attends pas ça, les quatre enfants viennent à n'entendre. Ah, c'est bon, bas. Mezi, omanza na hole alijibia bwa mingu lumba mkuria suwa softa ali nsumambia omezi. Bene kaseta tumpara, brema utolabata ya sita usofi. Ye bosa. Ase bosa. Mimede wani? Wama na wode hao mekatunzi. Awa wode hao, si problem wa wami sibuje kia bimu. Le hao. Ok. Olha o Danilo. Lembra do teu quando me amanzano? A cor me amanzano. Está a guardar uma prova amanzano. Tão grande que é gíbia, mam. Bah, o que é bah, uma prova chorou uma amanzano, chorou uma amanzano. E caso não tenha para cada um delas, mas o que é bah, a já o rumo. De amanzano, de manajon truma. Tão grande que é cá em gíbia. Tão grande que é cá em gíbia. Na tábua me comi cá. Caso já será. Já será não é cá em gíbia. Se já será está, vamos não vence. Butu na orindi ya mtu. Songa. Ota makini za mtongo. Kena bweni sovenza nao. Na mahaba ya kweri rohuni. Anijili ya mfano wapenu. Maraika ya lawa mwazi mpingu. Matoni hae. Siwonu maisha yangu. Zipara wa kweni. Dvenga na ruwaini. Je bosi. C'est bon. Où est-ce que tu as? Nous sommes. Salut, Moussa. On va mettre ma main. On va mettre ma main. On va mettre ma main. Il est kalingana. Ta kufikiri ambatuni lawa. Ambatuni lawa. Pitikati la bia. Badivu wakua lori nyora. Matua kangi ya shita. Wangina takuona. Vuruhu ya kuvenza. Na kufikiri kaptuka mwisoni. Bizwa nifanya tisana Mondo dani zingidia Ruhuni angu pia zonja Iyiyi Mwambie Mateso ya nani swarifia Benzi ye Bila ukamba tifanya kosa Mwambie Zakosa mula dina zidiwa Benzi ye Nitoparangina uni zimia Shiloh, Shiloh, Stephen Balmana. Shiloh, Shiloh,
Namare mare mbavu wesubutu la vieya mimi kushindi ona tambu atuga zero ya ilaini na sura ndrafu fanu anuru laini tane motanabai penzi achilwa sirini bae wanisi ratangu kemsi avosa Ramu kon pare man Ramu kon pare man Ndo bano hiro no sina fish tane send to aksila tabana ni zam amba zao message yo sikia bawo sina zang me tas ko jak sin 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 me tas ko Nzo pia ti uvane kwa ona piano fania Ruisino zana mona miono ni hawangina Na wami badini mvona kora takona na wangina Masikini roo ingia oma vuala wa wanlisha Wikala viana
karitsula wana rikamwe zina zinyorara kualia ya tumaba furarika na moris kandara kona na mabarkari vanari kandri zawalika kurvenza Kwa sika ya tutama Una wangino mrengi untua Biru keskiri la watama Sisnara rangu wanilisha Je suis un malocaïen. Sinana sonori de jana Dikavamo ja uradam nawa Fanya jejitao enda zao Ruke ikinti yao Napiana uva kwa zunazo kweli rui kozo Burata kauti yangu Masikini
waingia uma puwala wa walisha. Mazi beshinyati, eh wawe, harna hula. Vere mapenati sofi ya zwa sofi. Seruesa. Vere mapenati sofi. Opara mapenati nae? Ah, kota kona tungube. Mazi. Kati sae mani, kati penati ya yesh neni rime mwenita shila. Ewa, me penati ya garjoa yesho ni. Mbani. Kasete nungu le mani. Ami penati ya. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Wakati yarimo huyu mwenye kadi hata bana lenga. Kadi hata bana lenga. Hem mwenzi bonu de ngo. Baina tu. Unataka mwekia. Alikati hata bana lenga mume. Kadi kadi hata bana lenga. Mwaini wao trongwa ni halo hao. Eh dia na rongwa. Rongwa dia. Basi ndio rongwa sisi. Tunaomba kalenga to bana hadi. Eh makoni mche. Eh basi dia na rongwa. Eh. Rongwa ni halo. Au tunaomba. Eh. Ukisa na ngorongo basa ndio rongo. Sabu sabu mwenye kesi na ngombe. Mbona na ngombe wao mbai? Eh wawe. Wewe na. Eh jambi. Kambi. Bili basi mbona afete be ya rizini mbili na zoki ndonge tere ngona jeni ya mwenye. Ni wao zini ngapi? Eh zini mbili zini wewe na yeye wamsi na ngombe mbai mbao. Sama mama moja mbili zini kuzisha pete mbili mbai mbao. Eh wawe. Wana o shiro na mara aringo. Eh wawe. Wewe na ndimo shiro. Sasa. Wapo na ngombe mbai. Mbai ni kwa na ngombe. Ndio maana na faradhi chete rongolo. Ari ari. Wana ngombe na ngombe na ngombe. Ari garde takadi. Ngombe na ngombe. Wana ngombe. Garde ari garde kadi hata bana ahima. Kadi kadi hata bana lenga. Ade la rongo. Ngombe na ngombe. Ngombe. Eh wewe tuta bana mwezi mwezi zino kama ngombe na ngombe tawe. Eh ngombe garde kadi hata bana lenga. Basi wewe mta lenga mama kadi ha. Iki makodi wewe. Awela ndimungo mawo pake kuwa mbwenu ndina sina ngoma pako kuwa pako kuwa maure madengo mawo sina ngoma tumama malambe na kushukana ngoma e kare ngwanda mwi mwi ngwana nipande sina ngunye sabuni yangu nle nipanga soli yangu nfuje e mweni sawa sabuni ilwa sabuni kelwa sabuni na zimu kutika tuloma sabuni ilwa arigeza arigeza basuba arigeza tuloma mwi mwi pare sabuni yangu nle nipanga soli chini bali Aina. Ewa sabuni kelua. Sabuni yafuli wale kelua. La dizar arga na ngoma. Eh wanyu mtakia safi ya bana mwizi. Sabuni eba eba ko eh. Sabuni ndao. Eh. Kujasa maraya. Pia ti uvane kwa ona piano fanya rui sino zana mona miononi hawangina na wamibadi vona kora takona na wangina masikini roo ingia oma vuala wa wanlisha Rikala viana Karitu lawana Rika mwezi na zinyorara kuwalia ya tumaba Furarika na moris kwa njara kunana Mabarka rivana rika njwiza wale kakurvenza Bilu kwa sika ya tutama Una wangino mrengi untua Biru keskiri la watama Tisnara rangu wanilisha Buru ataka ujua Nyanzu pia ti uvali kwa una Piano fania Sino zana muna Miununi hawangina Na wamibadivu na kura Sakuna na wangina
masikini roo ingi auma vuala wa wanlisha. Sinana sonori deja na bikavamo ja uradna wa fanya jeje taenda zao ruke kinti yao na pia na uva kwa zunazo kweli roi kozo urata kauchi yangu. Sabu ukia masalam narona ne